kuzuia lile goli lisipatikane na Sofapaka kuweza kuondoka na pointi tatu kama wataweza. Bado dakika 6-7 hivi, ni nyingi kibao tu. Hili ndilo goli. Na mkiangalia ule mpira, nafikiri pia kipa alifanya kazi yake, ingawa pia naisikomba ule mpira labda angejaribu kupangole kwa mbali mapema. Kichwa kilikuja, najua mara nyingi hawezi kusema kichwa kitakwenda wapi, na basi wale mabeki nafikiri kwamba wangefanya mapema, wangeupata ule mpira mapema labda.